Tuonje wewe ni mtu wetu. Sema mambo. Niambie za leo. Ah, tuko poa. Tuko sawa. Tuko sawa sana. Shwari? Shwari sana. Sawa poa. Unaweza tukikupeleka unaweza beat mtu. Niko sawa, niko strong. Eh? Niko good. Niko good. Niko good. Unaweza chapa mtu vibaya. Ilale. Eh? Ilale. Eh. Basika change pale unilatea 50 bob na wewe na 50 bob. Ah, asante konje. Siko sawa. Hebu ni pause nione. Ah, konje. Moral. Moral.